kubomoa vibanda vyao. Tano, tueleze kwamba, tena muhimu sana, ushindi kwa dhuluma yoyote katika jamii, hasa kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kifedha au silaha, kutokana na umoja na ushirikiano wao. Ili kushinda dhuluma dhidi ya wanajamii, wanajamii wanapaswa kushirikiana na kuungana pamoja. Unamwona mzee Mago anapowazungumzia wakazi wenyeji wa Madongo Promoka katika mkahawa Mshenzi, hakuna anayebishana naye kwa sababu anamwamini. Kwa hivyo jamii lazima iwe na mtu anayeweza kuaminika, akitoa kauli ama usemi inakuwa ni usemi ambao una uzito wake wa kuaminika zaidi. Kwa hivyo muhimu hapa ni ushindi dhidi ya dhuluma unatokana na umoja. Basi umezungumzia swala fulani kuhusu maudhui. Hadithi hii inataja maudhui yafuatayo: umaskini au uhawinde, ama uhitaji au ulitima. Pale ni hoja moja nayozungumzia uhawinde, hali ya kutokuwa naye. Kwa hivyo wakazi wa Madongo Poromoka ndio wanawasilisha ama wanawakilisha tabaka hili la kimaskini. Tuna maudhui ya tamaa. Linawakilishwa na mabwenyenye. Jitu la miraba minne limejaa tamaa ya kula chakula halisi na vile vile chakula cha mali, kujilimbikizia mali. Tuna maudhui ya ufisadi. Jitu la miraba minne linaonekana likiwa kwenye gari la kifahari. Lina walinzi. Limevaa miwani mieusi katika giza, na linaonekana tu panapokuwepo na mweso. Mweso waanga unapopiga hivi ndio mzee Maga anagundua, oh, ndio yule mzee, yule lile jitu la miraba minne. Kwa hivyo hapa jitu la miraba minne linatumia nafasi yake ya kuwa tajiri kuhonga, kutumia polisi, kutumia asasi za serikali, na Maga anaeleza hata wakikwenda mahakamani watashinda kesi gani, kwa sababu hawana uwezo kwa ajili kuna ufisadi. Tuna utabaka. Tuna tabaka la watawala na watawaliwa, tabaka la matajiri na maskini, na kadhalika. Kuna matabaka haya yanayojitokeza katika mazingira ya mji. Katikati ya mji kuna majengo ya kifahari, watu matajiri. Pembezoni pana watu maskini, makazi ya Madongo Poromoka. Nizungumzie vile vile matumizi mabaya ya mamlaka. Viongozi wanatumia mamlaka yao vibaya kuwakandamiza watu maskini katika jamii. Na vile vile tuna maudhui kuhusiana na umoja na ushirikiano kama nilivyoeleza hapa. Na hatimaye tuna unafiki kati ya maudhui mengineyo. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye amepitia hadithi hii anaweza kujitanua kifua na kutambulisha maudhui hayo namna yanavyojitokeza. Sasa muhimu kwa mwanafunzi vile vile ni kutambua uhusika katika hadithi. Tuna wahusika wengi tu, lakini tunaweza kuainisha wahusika hao katika makundi mawili. Tuna mzee Mago anayewakilisha wahusika maskini. Jitu la miraba minne linawakilisha wahusika wa kibwanyenye. Sasa hawa wote ni wahusika wakuu kwa sababu kazi hii inafanya kuwaranda wao kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yule mhusika wa miraba minne ametumika kumjenga na kumuelewa zaidi mzee Mago. Mzee Mago pia ametumika kumjenga na kumuelewa zaidi yule mhusika wa miraba minne. Wote ni wahusika wakuu na wanajengana katika kuwasilisha maudhui mbalimbali katika kazi hii. Mwanafunzi anahitajika kutambua sifa, hulka za kitabia za wahusika wake katika hadithi hii. Zaidi iwapo pana swali, mwanafunzi huulizwa swali litakalojifunga zaidi kwa wale wahusika wawili ambao nimewataja. Yule lile jitu la miraba minne ni fisadi, ni katili. Lina maovu yote ambayo unaweza kutaja. Lina majigambo. Unaona mambo haya. Na kwa upande mwingine mzee Mago ni mtu mbaridi. Mtu baridi ambaye anaweka mambo mengi kwenye mizani. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba ana tahadhari, ni mzingativu, ni mpole, makinifu na kadhalika. Mwanafunzi anahitajika kuelezea namna ambavyo sifa zile zinavyojitokeza katika kazi ya fasihi. Asitaje tu kama ninavyotaja. Hapa mimi naelezea kwa mkutasari sana. Anahitajika kutaja sifa ya mhusika na kueleza namna inavyotokea.
labda niruhusu ni watahadharishe wanafunzi kwa ajili ya mtihani. Naam. Unapoulizwa kwamba ueleze sifa ya mhusika, mm-hmm. lazima utambue hulka hiyo, mm-hmm. inavyodhihirika. Ikiwa kwamba jitu la miraba minne lilikwenda mkahawani likakula kila kitu, mm-hmm. ikala chakula chote pale, lina ulafi. Naam. Basi tuseme kwamba jitu la miraba minne ni lafi. Mm-hmm. Sasa huu ulafi unajitokeza vipi? Mm-hmm. Mwanafunzi anahitajika kuithibitisha hiyo, mm-hmm. ama hoja hiyo kutokana na maelezo ya hadithini. Mm-hmm. Jitu la miraba minne ni lafi kwa sababu lilikula chakula chote mkahawa mshenzi. Mm-hmm. Watu wengi wakashangaa, hawajaona hivyo. Mm-hmm. Kwa hivyo kuna kuwepo na mtazamo kwamba ule mkabala unafungamana na ulafi wake. Mm-hmm. Na kadhalika. Kuhitimisha. Maswali mengi yanaulizwa katika hadithi ya tumbo lisiloshiba. Mm-hmm. Ni kumtaka mwanafunzi kuielewa anwani, mm-hmm. na kueleza namna anwani hii inavyodhihirika katika maelezo ya hadithi kwa ujumla wake. Pili, muhimu sana ni kueleza changamoto ambazo watu maskini katika jamii wanakabiliana nazo kutokana na usuhuba wa mabwenyenye kuwakandamiza. Changamoto zipi wako nazo? Na je, hawa maskini walifanikiwaje kukabiliana na changamoto hizi? Mm-hmm. Nimefanya kueleza masuala hayo kwa jumla. Kwa hivyo hapa ninaanza kumfunga mwanafunzi zaidi, mm-hmm. katika mazingira ya kimtihani. No. Aelewe changamoto za matatizo ya lugha nyepesi sana. Matatizo ya watu maskini, mm-hmm. yanajidhihirisha vipi katika hadithi ya tumbo lisiloshiba. No. Pili, mwanafunzi atambue mbinu zipi wanazotumia watu matajiri kuwakandamiza maskini. Mambo yale mawili, mm-hmm. yanakuwa ndio kiwiliwili kizima cha hadithi ya tumbo lisiloshiba. Mm-hmm. Mambo hayo mawili, changamoto na namna ambavyo wamekabiliana nayo, mm-hmm. na kisha mbinu zipi wanazotumia watu matajiri. Nafikiri nitatia kikomo pale. Naam. Nimetumia muda mrefu sana wenzangu. Asante sana. Haya, mwanafunzi, najua kwamba ungali unazidi kufuatilia kipindi hiki, Mwalimu Mabula ambaye ameweza kutuelekeza.